Hali gani ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu, na tunakutakia siku iliyokuwa njema sana, lakini pia tukuombe dakika zetu tatu, ili mradi uweze kutusikiliza, uweze kuona kile ambacho tumekuletea haswa kwenye swala lako la ndoto. Kuna vipindi ambavyo nilivileta vya ndoto vingi, afu nilivisimamisha na wengi wakaona wanakuja kwenye simu, tuone vipindi vya ndoto. Sasa wacha leo nikuletee hii kidogo, kwamba na kutokana na maswali ya kwenye message, na nataka nikupe majibu ya majibu kwa kila mmoja. Sasa kuna wengi wanaotaga ndoto za ini. Sasa ini kuna viungo viko vingi, kuna figo, ini, bandama, sijui moyo na kadhalika. Sasa kutokana na message kadhaa nalijibu hizo za ini. Ukiota ini limetoka kwenye mwili wako, kwa mtu mwenye elimu, maana yake kwamba elimu yako haitokusaidia kitu. Yaani maana yake elimu uliyokuwa nayo haina msaada. Yaani ukiona ini lako limetoka kwenye mwili wako, afu naliona kwenye mikono yako ama chini, maana yake kwamba elimu uliyokuwa nayo, kwa mtu mwenye elimu, maana yake elimu uliyokuwa nayo haina msaada kwako. Hiyo ya kwanza. Ukiota ini kwa mtu mwenye fedha, maana yake kwamba hiyo fedha uliyokuwa nayo haina msaada kwako. Ukiota ini lako liko mikononi ama liko chini kwa mtu mwenye mali, manake hizo mali hazina msaada kwake. Hiyo ndio tafsiri yake. Sasa unaweza kuiunganisha kwa mtu yoyote ambaye inawezekana, aidha mwenye mali, mwenye elimu, ama mwenye umaarufu. Kwa mfano mtu maarufu sana, alafu akaota ini liko mikononi mwake, umaarufu wake hauna msaada yoyote kwake, hauna msaada wowote kwake. Ukiota ini linapikwa, yani ukiota ini lako linapikwa, maana yake kwamba mtoto wako ama ndugu yako au rafiki yako wa karibu atatoweka. Sasa kutoweka kuko kwa aina nyingi, either kutoweka kidunia ama kusafiri ama kutoweka kutokumwona kwa muda mrefu. Ukiota ini lako linarukaruka chini, yani ini limechomoka papa afu liko chini na linapapatika, yani linarukaruka kama kuku aliyechinjwa, maana yake kwamba utapata fedha na fedha hizo hautozitumia kwa njia ya halali. Inawezekana kwamba ukaitumia kwa njia ya haramu, lakini pia inawezekana kwamba hizo fedha utakazozipata zikawa ni za haramu. Zote zinawezekana. Lakini vile vile ukiota ini lako liko mezani, yani ini liko mezani, maana yake utapata kashfa ama utapata kesi itakayokufanya kukuyumbisha kwa muda mrefu. Na kika utakuwa umenielewa vizuri, na dhamira yangu kukupa hiyo somo linalohusiana na mambo ya ini. Sasa kuna somo litakalokuja linalohusiana na mambo ya moyo, kuna somo litakalokuja linalohusiana na mambo ya figo. Yote ni sehemu ya tafsiri ya ndoto. Mimi ni mtaalamu wa tiba. Kama una changamoto zozote za kiafya, nipigie. Namba yangu unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600 900 600. Mimi ni mtaalamu Mandai. Siku njema. Bye bye.